hiyo comeback kama wanarudi wajue pia kile kitu ambacho sahihi kiko kwenye market, warudiani vizuri, yani design, yani watu watasema yes, kina Masacha nao walirudi, wakarudi kweli. Ukiangalia mfano kama kina Nyashiski wale walienda na walirudi wakaonyesha tumerudi, na watu wakasema kweli umerudi. Wakuwe makini na hiyo sehemu, yani wajue watarelease kitu gani ambacho mashabiki wanasema Rude boys, wamerudi bana, na kitu kingine cha ajabu kama vile kitambo. Shabuza.